Na waomba tafadhalini baba zangu na mama zangu na wanachama wenzangu. Niseme nisiseme? Baba, usubuhi mimi nimekuja nikakueleza maneno. Lakini leo mbele ya wanachama wenzangu, delegate wenzangu, na waomba msamaha wa jamani kwa makosa niliyofanya. Naomba msamaha. Wanachama wenzangu, naomba msamaha kwa moyo wangu moja. Nimewakosea najua, lakini hata kama nimewakosea mwana wenu, nimerudi nyumbani nasema poleni ndugu zangu. I love you all. I love you all. I love you all. I love ODM. Baba, nakuomba tena unisamehe mimi mwana wako. Kama nilivyosema usubuhi unisamehe. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni. Santa kwa kunisikiza na kwa kunisamehe mimi mwana wenu. Mwana akikosea mara ya kwanza huwa ni kosa, mara ya pili huwa ni kusiri. Asanteni sana ndugu zangu ni kwa Kwale. Asanteni sana. Mungu awabariki, asanteni sana. Tutakuwa kipamoja, tutakuwa tutatembea pamoja, na kama mimi ninakosea pana pahali ninakosea, njoni mniambie ndugu zangu. Asante, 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 asante. Asante sana. Asante sana. Sasa mwisho nikimalizia, nawaahidi kwa sababu nilikuwa nimeongea na mwenyekiti, nitawaita hivi karibuni nyote delegates tukufanye mkutano niwapatie chai yenu. Sante, santeni sana, santeni sana. Baba, nimeshukuru sana kwa sababu siku ya leo wanachama umenisamehe. Na mimi ni Mkwale, nitabakia ODM, nitakufa na ODM. Sasa hii nataka kumkaribisha kiongozi wangu wa Senate Mheshimiwa Mazayo azungumze naye hapa. Karibu sana Mheshimiwa Mazayo. Asanteni sana wa delegates, asanteni. I love you. I love you Kwale. I love you ODM. I love you baba. Thank you, thank you, thank you. Sasa baba iwaje, baba atakakuja hapa, ngoja. Thank you baba. Thank you baba. Mtu jamani mzuri sana. Aya Kwale oye, Kwale oye, ODM. Aya tuketi, tuketi, tuketi.